الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، تمعنا فيه wale ambao wanaita watu katika hii haram na hii mziki na wanahalalisha, warudi kwa kauli yao. Sio kutuogopa sisi, kumuogopa Allah. Sio kufata sisi na mimi naongea, fata maneno ya Allah na mtume Muhammad SAW. Tumeelewa? Fata nusus, fata adilla. Naam, yale ambayo yamekuja kwa Qur'ani na Sunna, hiyo ndio umeambiwa fata. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Kwani sisi tunawafata wale wa vijana? Sijakwambia unifate, fata haki. Kama ni katika batili, wachana na batili, nitasema. Lakini kama ni haki ya Qur'ani na Sunna, fata haki. Allah amekwambia fata haki, yale ambayo Allah ameteremsha, ambayo ni dini na ni wahi. Chokazana katika batili na nasiha tu, tuna nasihi madua ila Allah na tulab ilmu. Wallahi zama iko tunahitaji dawa ila Allah azza wa jalla. Popote ambaye uko, jitahidi kuamrishana mema, katazana mabaya. Jahili imezidi kwa watu na shubuhati zimetandaa, na mafiraq wako wengi, na wanaeneza batil zao wakisaidiwa na makufari Yahudi na Nasara, ambao wanataka watu watoe watu katika mila ambao kwa sindi wala ntarda anka Yahudi wala Nasara hata tatabia millatahum. Yahudi, Nasara, kufar, wanataka kutoa watu katika mila na njia, na Waislamu wengine wanawasupport katika batil. Wana tarajeni hawa wataki khair. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u ومن يرثي منكم عن دينه فيموت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. يهود نصارى كفار انتك watu watoke kwa Uislam ila ridda wa zandaka. Haa ndo wanaeneza hizi ma video ma wanawake chafu chafu ma nini ma bala. Tumeelewana? Na kuna Waislam pia wanawapigia makofi, naam fa halalu ipite. Tumeelewana? Sasa pia ukinyamaza mtihani, hawa watu wanapingwa, shaitani yuko. Kufar wako, Yahudi wako, Nasara wako, mushrikun tumelana wako, na dua ambayo ni dalala wapo. Hii mapambano yote inamwendea Muislamu. Silaha anapigwa na kila firaq na kila jamaa. Sasa intakana usudu sunna katika moyo anatokea kunusuru dini ya Allah azza wa jalla na kunyanyua sauti yao kuvunja batil. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Na ukiongea kwa haki na ikhlas biidhnillah, Allah ataweka nusra. Allah amechukua ahadi kunusuru. Tumeelewana? Taifa al-mansura bil hujjati wal burhan bil sayf wal sinan. Na nasiha misho kwa wale ambao wanasema sisi, mimi jana nikikaa mahali kama hiyo na shida gani? Sikiza kalamu ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anataka katika majmuu al-fatawa mujallad 28 safha 222. Qala Sheikh Islam Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah, man hadhara al-munkara bi ikhtiyari, atahudhuria sehemu ya munkar kwa khiari yake, walam yunkiru, na hajaikata ile munkar na hajaipinga, faqad asa Allah wa rasulah, amemuasi Allah na mtume, bitarki ma umira bih, kwa sababu amewacha yale ambayo ameamrishwa na Allah na mtume, min bughdhil munkari, kukuchukia munkar, wa inkari, na kukataza munkar, wa nahi anhu, na uipinge na uikataze, wa idha kana kadhalika فهذا الذي يحضر مجالس الخمر باختياره ولا ما نوذريا سهم يا pombe kwa khiari yake min ghairi darura, bila darura yote, hujalazimisha yote, hujashiko yote, umeenda tu kuhudhuria kwa raha yako. Wala yunkiru almunkara, na hajakatazi munkar, kama amara Allah, kama vile Allah ameamrisha, huwa shariku alfusaqi fi fisqihim fayulhaqu bihim, yani kama fasik na anaingia katika grupu yao. Ukihudhuria mahali kuna pombe, mahali kuna muziki, hauondoshi, unanyamaza, uko kimya, beats zinalia, ngoma inalia, wewe unashirikiana na wao. Sehemu ya pombe, sehemu za mafia, na hujaiondoa. Na Allah amekataza sehemu ambayo ya batil usikae. Kama hadithi ambayo maulama wanatumia katika qala azza wa qad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayri innakum idhan mithluhum inna allaha jami'u almunafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ametukataza tukae na watu ambao wanachezea dini ya Allah, wanaifanya istizana sukhuria, usikae nao kwa sababu utakuwa mfano wao katika hiyo ism na hiyo kufur, maana ni hatari. Na Allah anasanya wanafiki na makafiri wote pamoja katika jahannam. Naam, sasa sio mathala ambayo ni mchezo. Naam, sio jambo ambayo ni jambo baya kuchezea chezea, ambayo wewe unaweza kukaa hivi ukacheka cheka ukachezea jambo.
طيب sasa tutakuja katika haya jamaa baada kwa nasihi wale wanajauzisha miziki waache kuzauzisha miziki na wale ambao wa maduat wasimamie dawa ila Allah ya azza wa jalla watapata malipo na ujira la sum'atan wala riaa anafanya liikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala na wale wengine waache kufuata watu wa batil baada ya hujja kukujia na burhan ikakusimamia waache kufuata ahlul batil katika batil zao. Tayeb, tunaanza na shubha za watu. Tuko makini, kweni makini, tunaanza mapambano sasa eh na hao jamaa. Najua mimi nawasikii mpaka umradi tu. Hawezi sikia. Qala Allah qala Rasul ba'du. Paka umgonge kidogo ndo anarudi katika ila jadati sawab. Hawa watu wanaongea sasa nyinyi mnafanya nini? Si nyinyi mnaongea hata nini? Hawa wanaongea tu kila saa watu nini? Sasa nyinyi muongee sisi tunyamazi. Yaani wewe, yaani watu wabaki loko la ajabu. Yaani hao wakiongea usiku na mchana ni raha kwao. Hii ni mabida au mashiki. Sikile mtu atohidu kiongea ile bwaja inatokea unaona. Kawaida yao wanaongelea watu. Sasa hivi tu mnaandika mavitabu na marisala na kama khutba na mihadhara. Tunyamaze. Na inasambaa na mnaenezea watu. Hapana. Tapatana kule juu kwa juu. Tayeb. Sasa hoja zao. Hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza. Eti angalia watu vile wako yani watu yani upofu. Ya. Ati hakuna dalili ndani ya Qur'ani wala hadithi moja iliyo sahihi ya kusema muziki ni haramu. Walete kama wanayo. Shekhe ukiambia hivyo utasemaje? Na waulizeni tulishajibu hiyo yahitaji jawabu. Mali jawabu anakuambia hamna aya hii moja ndani ya Qur'ani ambayo imesema ghina haram. Tulete hiyo aya. Ama hadithi moja iliyo sahihi imethibitika kwa mtume inasema muziki ni haramu. Lete moja. Sasa kama wewe unasoma elimu unasemaje? Waacha niende kwa vitabu zangu. Eh? Ah. Sio wewe garagaza tu hapo. Hapo hapo mnaambiana ukweli tu. Hamna ai. Kwa Qur'ani. Wewe umesoma Qur'ani vizuri. Kabisa umesoma kuanzia Fatiha ila Nas ukakosa aya moja hii. Inasema muziki ni haramu. Ndio. Na elimu yako unajiita alim hivi muhaddith faqih. Hujaona Qur'ani aya moja hii? Sijaona. Basi sasa sio unasoma Qur'ani gani wewe? Hebu msaidieni huyo. Na hata msaidia katika aya ambayo anajua. Hata ukwe muda kwa sababu tutaanza hapa wakati. Aya ambayo ulama istalila nyingine, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith lubilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidha huzwa wa laika lahum adhabun muhin. Mahali shahidi katika aya ambayo ni muziki? Lahu alhadith. Na nani amesema lahu alhadith ni muziki? عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عبد الله بن عباس رضي الله عنه جابر بن عبد الله رضي الله عنه ها انا ممكن عكرمة رحمه الله قتادة رحمه الله مجاهد رحمه الله ابراهيم النخعي رحمه الله حسان البصري رحمه الله ثم لو هي امام مالك رحمه الله امام الشافعي رحمه الله وعلماء التفسير من المزيكا يعني حرام علماء التفسير وات ناني كتكم علماء التفسير ها ابن جرير الطبري رحمه الله فما كان من الناس من يشتري له الحديث ابن جرير الطبري ناني منقول ها الباغوي رحمه الله ها القرطبي رحمه الله ها الشوكاني رحمه الله الواحدي رحمه الله ابن كثير رحمه الله السعدي رحمه الله تهودي كتك يا من الناس وقت ما علماء التفسير وبيتني مزيك تملوانا كتك كلام زباق تملوانا كلام زباط الغيبة نميمة كذا ونوقتها ومن زمن ذلك الغناء تسا ومن ما صحابة تسا إله والحديث تسا عنده ما صحابة ومفسيري شخ داخل التفسيرية جيني جان مين مسوم اللغة تسا هاو أني ما صحابة ونمشينا وكي عرابو ومكان أمتومي وقد هو علم يا قرآن كنتومي فتشينا كنا حبر الأمة يعني كنا عبد العباس والتفسير يا قرآن ويمي نمعزا Hamna aya. Jua leo. Naambia chukua daftari. Stop. Faida. Stop anaandika faida. Aya kwanza unaambia katika sura gani? Luqman 6:7, sio? Aya pili. Naambia faida chukua shehe. Hamna aya kwa Qur'ani. Na umeisome.
wacha nikupatie yani sehemu uende ufanye research zaidi. Unajua unaweza kufanya research ukatafuta kwa Allah utabat kila mahali, nakupatia sehemu rahisi yani utafute yani hiyo aya uende angalie tafsiri. Unaelewa? Baada nianze kusumbua yani uanze kwa aya gani unafuta. Tutafanya upesi. Luqman aya andika daftari faida 6-7. Anaandika ana notebook yake hapa na notes chini. Aya pili suratul Isra aya 60 na ngapi? 4. Si ndio? Nasemaje? Wasazi man istata'ta minhum بصوتك ما لي شاهد ني هapo ني wapi بصوتك نانا مفسر بصوتك ني ميزيكي ها ها لالي طيب مجاهد تمهلوانا ايه انا اسمع ني هيو تمهلوانا ابن الجوزي تمهلوانا ابن جرير الطبري تمهلوانا نما علماء التفسير الساعدي كثير انا اقدر ضد التفسير هيا نبي والذين لا يشهدون زور واذا مروا باللغو مروا وكرامه مع علماء كتك قال كنا كنت اقتدى انا انا كنت اكو وقت مني تمهلونا هيا ينجينا هيا غاني ينجينا هسه كوي لا يشهدون زور سيو اذا مروا باللغو ثنا افا من هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكوا انتم سامدون تمهلونا لا ينجينا تكتب صوت وخلاص يوتي امباي ني لغو سيو wakati tafsiri ni nini muziki tumeona ibn taymi akaongeza katika aya gani nyingine timbat kwa yale waliodini amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan wa man yattabi'u khutuwati ash-shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar nasasa munkar na fahsha si muziki na ingia ndani yake ama sio munkar hiyo na fahsha ni munkar baadhi ya hadith hiyo ni baadhi ya aya ahadith لا يكونن من امتي اقوام يستحلون الحرى والحرير والخمره والمعازف الا يا معازف منين مزيكي حديثك وافي تجيني حديث انا اقول حديث ضعيف بخاري ابو داود ابن ماجه ابو داود ابن حبان مثل طبراني البيهقي اي نعم حديث صحيح ولا هنا جنب حديث بتاع ابو سلمة امام احمد سنديو من صحيح العلامه الباني رحمه الله نبي بتاجا ابن ماجه فيما تاج الامام البخاري في تاريخه تديو الكبير فيما ابن حبان الطبراني البيهقي لا يشربن ناس من امتي الخمره يسمون بغير اسمها يعزف على رؤوس بالمعازف والمغنيات يخسف الله بهم الارض ويجعل منهم القرده والخنازير طيب حديث حديث فيها حديث ابن حديث انس ان تاج رواه البزار انا صحيح العلامه الباني رحمه الله كتب صحيح الترغيب والترهيب صوتاني ملعناني في الدنيا الاخره بزوال عد النعمه ورنا عند مصيبه لا حديث مين جتو اما زي ما كوجا هي kwamba ni mizma haya kalam baadhi ya ulilm tumetaja masahaba bila mas'ud abdullah ibn umar jabir tumetaja qatada wanasema muziki ni haram nani eh mujahid hasan al-basri tumelewana an-nakhai eh tayeb haya hadith hizi zinakuja ijma' pia zimekuja si ndio eh naam haya imam shafi anasema muziki ni halali au haram haram imam malik haram imam shafi imam ahmed haram abu hanifa haram madhahib yote inasema nini muziki nini haram eh tayeb sasa wanakuuliza dalili gani hamna tena hati wengine wako confident hamna aya ndani ya Qur'ani imani unashangaa ujamaa ametoka wapi hivi yaani wewe umetoka wapi tena mbele ya watu hadharani msikitini kama uko wewe msikiti unyamaze bana naam naam kuna aya eh yaani mtu mbele ya watu yani hamna aya tena wanasema kwa confident hamna hata hii moja ambaye anasema muziki ni haram wala hadith ile si na ile ambayo hadithi imekuja hawajafahamu maana yake sababu wanaanza kutafsiri tafsiri za maajabu tukaenda kuwapata huko mbele sasa hamna aya sheh tena hapo mbele yao hamna unampiga na nusus tumeelewana mpaka anakuambia acha nini nifanye research anaambia tamam nenda fanya research angalizo maaya alafu kuje tumeelewa usiseme kwa Qur'ani hamna na masahabu wamekutangulia hadithi hamna hadithi hata moja ile sahihi ati muziki hamna hapana. Eh. Hiyo ni jambo ya kwanza. Haya. Hoja yao ya kwanza ni unajua shuba yao ya kwanza? Ni nini shuba yao ya kwanza? Hamna hadithi wala aya
eti hamna aya hata moja ndani ya Qur'ani inasema miziki ni Arab mbele ya watu wanasema hamna aya wala hamna hadithi msituharamisheni wa vijana wadogo wadogo mnarukaruka hapa na mavitabu hamna hadithi wala aya subhanallah na hako mbele ya watu huyo wala amejisahau anaongea nini alafu anakuja sasa baada anaona sana ana sasa hadithi wala aya hakuna unajua anakuja kati na kwa milango ya fiqhi kuna milango akiona umemkamata sasa kwa aya na hadithi anakuja ukimkamata wote naambia unaona hoja kwanza anasema kwanza hakuna kwa Qur'an wala kwa su ukimshika sasa aya angalia washabu walisemaje kwa hiyo aya anayekuja yetu masala khilafia khilaf masala kuna khilafu ndani yake eti masala muziki kuna khilaf chukua mwakifu yako wewe unaona ni haram na mimi najikaribisha kwa Mola wangu naona ni halali tusilazimishane tafadhali tumeelewa masala hii yasugu فيها الخلاف tumeelewa hadi ya jamaa nani na nani wamehtalafiana wewe na ndugu yako au wewe na jirani yako hii ndio Mola wana sema ikhtalafa aljuhal ndio ikhtilaf ya majuhal lakini masalafu wote wamesema ni haram na wema ama wajinga wamekaa chini wakatofautiana ama maulama wamenyoka hivi na maneno inaeleweka hivi hakuna ikhtilafu huko nani ikhtilafu madhabu gani na sheikh gani wamesema hivi bali tunamnukulia baada ya ijma jana litaja baadhi na ongezea baadhi qala ibn munzir ametaja ibn munzir rahimahullah ajma'a angalio kullu man ahfad anhu min ahli alilm ala ibtal ijazati an-na'iha wal-mughanniya ijara ala ibtal ijara ala ibtal ijarati an-na'iha wal-mughanniya ajma'a umekubaliana kullu man ahfada anhu kwa wale wote ambao mila ulama ibn munzir ana nukulu kwa wale aliyekutana wao ama amesikia kwa husu katika maulama na mafukaha wale ambao nimehifadhi kwa husu katika watu wenye ilmu si watu wa ujinga ajma'a kullu man ahfad anhu tumeelewa min ahli alilm ala ibtal katika kubatilisha kufanya kuwaajiri wale ambao wanapiga kelele wakati ya mazishi na wale ambao wanaimbia watu muziki haramu tumeelewana huko na harusi unaita muimbaji muziki haramu katika sala wote tumeelewana ambaye ananukulu ibn munzir rahimahullah wala baba wa ifadi tukataja kalamu ya nini nawe katika sahih muslim tumeelewana nini kalamu ya nini fudail ibn iyad tunakumbuka bali ibataja ibn jawzi katika tablis iblis tilqat sin wataja ile kalamu fudail ibn jawzi maneno makali sheikh tena mazito wacha turudi anna udhakara alijma'a ala kufri man ist qadi iyad ndio naam ana sema anna udhakara alijma'a ala kufri mustahili yaani alghira kama dhakara alijma' ala kufri man qala bi anna alquran makhluq mwenye anasema ta muziki ni halali umefika mahali ananukulu ijma' yani kafini sasa tu wewe uko katika hatari yani wewe unahalalisha uko katika hatari kayo maneno tumeelewana yani uharamu yake inajulikana kabisa ni ijma' sasa yule ambaye anahalalisha kitu ambacho ni haramu au katika hatari na uislamu wake wewe uislamu wako iko yenye iko hivi tumeelewana kama una hujja ya Qur'ani na Sunna na unaangalia Allah amekataza na mtume alafu unazidi kuhalalisha wewe katika hatari wewe labda uone huruma ya jahil pamoja na ile unajifanya ni elimu uone huruma ya ni mjinga tusimkufurishe yani udhur bil jahil lakini kama unafahamu yale ambayo unasema uislamu wako uko hatarini wewe unazungumza ti khilafu la uislamu yako iko tundinja wewe unahalalisha akisikia hiyo asa iko wapi hiyo unaambia ila sawa talbisi iblis mujallada wa kwanza amesingizia watu nani amesema Ibn Jawzi anataka talbisi iblis mujallada wa kwanza page 205 wewe ndio usome maneno mazito huko ya qadi iyad Ibn Munzir ametaja vile vile kadhalika ametaja hivyo vile vile kukataza al-Baghawi tumeelewana hena pia qadi iyad tumeelewana ajma al-muslimun ala tahrimi
ثم حلوان الكاهن لأنه عوض من محرم عن محرم، ولأن أكل للمال بالباطل، وكذلك أجمعوا على تحريم أجرة المغنية للغناء إلى آخر كلامهم رحمهم الله. هاي مرتو تلكان كل مبالي هي مسألة خلافية ونجوا وانقليا في زوري في القرطبي أمن كل إجماع قرطبي أمن كل إجماع وينام يا قوامبا مولما أمن كل إجماع يا قوامبا إلي حرام مزيكي إجماع العلماء بالي يتسيو مولما تدوم يكباليانا جينا وإسلام بإجماع المسلمين أجمع المسلمون وإسلام ووت وين مسلم تسا وإسلام ووت ومكباليانا مزيكي نحرام الله أكبر سيو مولما فيكي ياكي أجمع المسلمون ومكباليانا وإسلام وإسفقوا وين اسفقوا وين هاتك وإسلام ونولا لو كتنغوليها فاكيو قتالك انا صوفيا انا ابن حزب كاتليز ايه كاتكو حلاليشه ميزيكي هاو انا ميفانو زاو اما واسلام واليوباكيا وطي قاطبة جميعا يقوم ميزيكي ني حرام مولاما مكباليانا وطي نا واسلام وطي يقوم ميزيكي ني حرام يا ما نونو نمتلك في باه ساسا مشافعي عجابو ياو ساسا وانا كوجة كوما عجابو هاواتو Sasa, sasa, wanawake wakiimba hakuna shida, miziki wanawake wakiimba. Unajua kuna baadhi ya hadithi waliofahamu, tutakuja kubainisha huko. Mwanamke akiimba hakuna shida, sasa wale ambao wako kidogo wanaona kuna imani, wakasema, bora vae sitara, asivae nguo ambayo ni transparent ama inambana. Si wanawake walikuwa naimba zama za mtume. Waa, jamaa tawashika huko, mauongo hivi, tumelewa. Sasa. Nani amesema hivyo amekutangulia? Mama sasa siko sawa sawa tu Shafiika. Uongo. Imam Shafi na Mashafi wamesemaje? Qalu Shafiia. La yajuzu mwanamke kuimba bihali kwa hali yote mwanamke kuimba biziki. Sawa kanat makshufa au mi warai hijab. Sawa na kwa hivi waziwazi ama hata nyuma ya pazia hijab kama anaimba miziki nyara. Si anavaa niqab, nani amekwambia itajuzu sasa akivaa niqab? Niqab ni mavazi sawa na hijab, lakini miziki ni kitu kingine haramu. Hata akijistiri na anaimba ni haramu. Wasawa kana hurra au mamluka. Madhabu Shafia anasema awe ni slave au awe ni mwanamke huru. Waqala Ibn Aqil wa ghayru min akabil Hanabila. Na madhabu ya Hanabila anasema in kana al-mughanni mra'a ajnabiyya فإنه يحرم الاستماع إليها بلا خلاف بين الحنابلة. همنا خلاف بين الحنابلة. هاي الشافعية متوليو كولي. ما ماذا بيا شافعية ونسيب ونامك حفاي كويمبا ميزيكي. هي نعم. سواء نكوى مجستيري أو جستيري. أكي جستيري لما ذنبي جوا ذنبي. كما نفا ما تشوبي نايمبا إما ذنبي نجيني. لكن ميزيكي كوى كيفياك يجيني ذنبي. Au hata ndani ya nyumba yake wanaume wanasikia sauti yake anawaimbia na muziki ni haramu. Awe ni slave au ni ule wa kawaida. Dhambi ni haramu. Akiona madhabu Shafi'i imewaka moto anaruka kwa Hanabila. Sasa sisi ba Hanabila muongo. Hanabila wamesema mwanamke ajinabia kuimbia wanaume eti wanaume wanasikiza muziki yake haramu. Wala hamna khilaf. Katika madhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Ehe. Sasa anajua mahali ya kukimbilia ni wapi. Sasa tuko na Sheikh Ibn Hazm huyo pia akukubali hiyo. Anasema Ibn Hazm. Katika Tawqul Hamama Ibn Hazm safha ya 271. Huyo ambaye amejauzisha Ibn Hazm. Tumeelewana? Dhahiria. Dhahiri. Anasema ya kwamba na Imam Tuwejiri anamtandika akasema waqad sarraha Ibn Hazm wa huwa min al-maftunin bil ghina. Amesarihisha huyu ambaye amefitinika na muziki, anasema ya kwamba bi anna yahrumu ala al-muslim al-taladdud bis-sama'i nagma al-mar'a al-ajnabiyya. Haifai mtu kukua anapata ladha. يحرم على المسلم الالتداد بالسماع نغمة
katika kusikiza nagma ya mara ya mwanamke ambaye ni ajnabia ni haram. Eh, sasa wewe unasikia mwanamke ambaye ni ajnabia na unapata ladha na sauti yake unasikia raha, Allah, inaniingia paka kwa mwili, haram, takuharamishia. Ibn Hazm mwenyewe sasa unajua natafutanga ni ashabu rai Abu Hanifa sidi unajua yeye anakupivaga anakuona akiona Shafi'i umemtoa kule anakimbia Hanabila, ukimtandika kule Malikia anakimbia wapi? Anakimbia kwa nani? Kwa sababu Malikia huko ni moto kabisa. Imam Darul Hijra kasema wazi kabisa, kasema kauli ambayo unajua Ibn Jauzi ametaja talbis Iblis katika safha 204, anasema nini wakati aliulizwa muziki, alisemaje Imam Malik? Inna ma yaf'aluhu 'indana al-fusaq, wani wanafanya kama ni mwanamke ni fasika na kama anamsikiza ni fasika. Hiyo madhabu siwezi kukimbilia. Twende kwa watu wa rai sasa. Lakini Abu Hanifa kasema, huyo Abu Hanifa na ashabu rai pia wamemtimua kule, ya kwamba wamesemaje, ya kwamba ni haram kusikiza muziki. Wasarahu bi an bi annahu, nani ametaja faida bil qaim hatta ghasatu lahani, anasema katika mjalada wa kwanza safha 227 ana faida, anapatia ni faida Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rasul lafani hata ashabu rai. Mimi najua sifa Qur'an na sunna tutumie sasa rai, hata hawa wa rai fiqh ya rai wamekutimua, sarahu bi annahu ma'siya yujibu al-fisq wa turaddu bihi ash-shahada, mtu ambaye anafanya hivi inawajibika kwake akwe fasik na ni fasik, wa turaddu bihi ash-shahada, na shahada yake inarudiwa, na wakafikisha wakufanya mubalagha katika paka wakasema inna samaa fiskun wa taladud bihi kufrun. Hata huko ndo imekazwa kabisa, yani kusikiza ni ufiski, na kama unapata raha na ladha ukafiri. Kimbia huko. Hawa wanasema nini? Kina Abu Hanifa, muziki anayesikiza ni fasik, ehe, haramu, na shahada yake irudishwe msikizaji muziki sabu rai. Alafu akasema ya kwamba inna samaa kusikiza muziki ni fiskun, ni ufasik, wa taladud bi, na kusikia ladha na muziki kufrun, ni ukafiri. Mnatukufurisha, sio mimi sasa, sio mezungumza ya madhhab, sio vitabu za Hanifia, wone vile wamesema kwa muziki. Jamaa anaona hapo hapo imekuwa kubaya. Sheikh alikuwa na mradi, risala ambayo tunapatiana faida ni risala inaitwa risalatu, inaitwa risalatu albadi'a fi ar-radd ala ahli al-majallah al-khali'a. Kuna jamaa waliandika gazeti huko wakajawizisha muziki, mataswiri, mabala. Tumeelewana? Sasa Imam Tuwejiri kawatandika, naye fanya takdim na nani? Kafanya takdim na Imam Muhammad Ibrahim alu sheikh, ndo alifanya nini takdim. Tumeelewana ikhwa? Haya, tutaje shuba nyingine watusimamia hapa. Shuba ya kwanza nini? Hakuna kwa Qur'an, tukahitaja nini? Adilla. Ya pili wakasema hakuna kwa hapana kwa Qur'an, hakuna kwa, na pia kwa hadithi, hakuna hadithi iliyo sahihi, tukawapatia hadithi. Kitu ya tatu akakimbia katika nini? Maulama, tumeelewana? Ibn Hazm na kalamu yake ni shazi katika mlango wa muziki, tumeelewana? Kateleza kuihalalisha, niyo kataja, tumeelewana? Kateleza kwa sababu kwanza unasema wa maulama ya asri ndio wanasema muziki ni haram, kile Ibn Baz kina Albani, lakini waliotangulia almutakaddimi, nani alikutangulia huko? Kina Ibn Abbas wako, kina Ibn Umar, nani amekutangulia wewe ya kwamba muziki inafaa? Atima nyinyi mnajua mnasoma soma maulama wa izama. Maulama wa izama wamekataza, na maulama waliotangulia kuanzia maswahaba kule matabi'i paka ila yomi na hadha, maulama wa tauhid na sunna wamekataza. Bali wengine wamenukuu ijma' katika hii mlango. Huyo yako na mali kweli ya kukimbilia. Bai. Wanakimbilia jambo lingine. Nataja jambo mbili alafu swali. Shubha nyingine. Na jamaa yeye anajitoanga akili, akiona ukimtandika na nusu unajua anafanya akili yake inarudi. Na tena ikirudi anajichanganya. Inakuja dalili. Maanza kuongea sasa. Lakini hiyo dalili ya muziki ni ile muziki ambayo iko na madhambi ndani yake. Muziki na iko na dhambi ndio imekatazwa. Eti Mtume alisema muziki ambayo iko na dhambi. Hadithi pia unafahamu vipi yani?
eti ati hadithi hiyo fahamu la yakunana min ummati aqwam hawa jamaa sio akili yao yani Allah atuhidi pia eti hadithi jasema tu muziki peke yake muziki imeshikamana na dhambi zingine ndio ikakuwa haramu angalia hadithi la yakunana min ummati aqwam yastahilluna alhira walharir walkhamr walma'azif muziki jiharamishwa tikakuwa peke yake haramu imeshikamana na vitu zingine itakuwa haramu kishikamana na pombe mtu amesema khamr mtume amesema harir mtume amesema nini eh zina hasa muziki ambayo ndani yake kutakuwa na zina na ulezi na wanaume wanavaa nguo ya hariri hiyo ndio muziki haramu baada ya fahamu ya hadithi yani hizi vitu watu watahalalisha zina ni kitu kiviyake harir ni kitu nini kiviyake pombe ni kitu kiviyake muziki ni kitu kiviyake sasa hadithi imekuja laini moja haya mbona usema hata zina haitakuwa haramu mpaka ishikamane na hivi vitu zingine hey, kama unajitoa akili ah tuchukue hadithi hiyo simesema hii vitu zikishikana zote ndio inakuwa nini haramu lakini moja ikuja kiviyake haitakuwa haramu mpaka ishikamane na hizo zote ndio ikakuwa haramu sawa tuende kwa madhabi yako zina achana hizo mingine mtu inafaa afanye zina hiyo si haramu sasa mbona hujashikanishi zinashikana zinashikana ma hadithi hoja kwanza mtu amesema la yakuna min mati wa qawmin yastahilluna alhira walharira walkhamra walma'azif mbona unasema unashika tu kwa maazif ati lazima ishikamane na hiyo yote tuende kwa zina inafaa zina peke yake inafaa mwanaume kuvaa hariri peke yake bila kusikiza muziki bila kunywa pombe inafaa haifai mwana inafaa mtu kulewa hata kama asikizi muziki wala afanye zina anafaa kulewa haifai mbona maazif ndio umeitenga hapa anataka kuzimia anaruka mbele kala rasulullah mimi nakwambia ibn taymiya sasa mtu akitaja aya wala hadithi usikoe na wasiwasi mtume amesemaje tuendelee kwanza hadithi ni sawa la yashrabanna anasun min ummati alkhamra watu watakunywa pombe first they will drink tuendelee yusamuna bi ghairi ismi wataita kwa jina ambalo sio yake yuhdasu ala ru'usihim bil ma'azif ndio kisha wanapigwa juu ya kichwa chao muziki umeona muziki imekuja baada ya kulewa huyu jamaa sio anafahamu vipi والمغنيات يخسف الله بهم الاربع ويجعل منهم القلات والخنازير فسميزيكي تكون حرام بعد ما كنتوا تفanya nini waislam kulewa hii ni sababu yako wewe mjinga imam tuweji katandika huyu jamaa kamwambia acha tu kalima vile tuweji hawa ni waitoa akili ati muziki haiwezi kukua haram ikikua peke yake lazima ishikane na vitu zingine ukienda club wanawake wako uchi na unasikiza muziki hapo ndio itakuwa haram ama unalewa alafu unasikiza muziki. Yaani kama ulevi na hakuna wanawake uchuchi ukisikiza muziki peke yake ni halali. Nani kakutangulia kwa hii maajabu? Hadithi niko nayo ya Rabbul Alamin. Si ulikuwa unasema sasa hakuna dalili ya kuharamisha muziki. Akili imerudi sasa kuna dalili. Lakini hiyo dalili lazima ishikamane na vitu. Shubwa sasa. Qala tuwiji rahimahullah. Wallahi Allah murhim. Kasema anna al-ahadith allati dhukirna qad dallat ala tahrim al-ghina. Ahadithi ambayo unataja na tumetaja inaonyesha muziki ni haramu. Wal alati al malahi ala al itlaq. Muziki ni haramu katika itlaqa. Mela. Walaysa fiha taqid. Hakuna kuletea sisi taqid bi dhikri al khamr kushikanisha ti muziki na pombe. Ha wal fusuqa wal fujur. Fama dhakarahu mufti al majalla. Ana mtandika ndio kwa mufti huyo mufti anaandika anatoa fatwa yake kwa magazeti. Yale ametaja huyo mufti anamuita mufti wa elimu na sio elimu. من التقييد لا اصل له حين اصل ات مزيكي يكون حرام لازم يشكمان نبي تزينه وكذلك ما ذكره من اتفاق اكثر الفقهاء على ذلك لا اصل له ات مفقهاء مكبليانا يا كوما مفقهاء وين ومكبلي مزيكي ني حلال انا كما يوتي اين اصل مونغو وانما اتى به مفتي المجله من كيسه كتوكم فوقه yake kufshikanisha muziki na vitu zingine haram ndio iko haram min kisi na kusema mama mfoka hao wamesema ni haram kitu bila sababu wasawabu alladhi tadullu alayhi alayat wal ahadith allati dhakarna anna alghina muharram lidhatihi muziki ni haram kwa dhati yake sawa nzukira fihi alkhamr wal fusuq wal fujur au lam yuzkar sawa ni pombe itajwe ndani yake pombe na fiski zingine ama isitajwe muziki kivi yake ni haram wa idha dhukira fihi alkhamr wal fusuq wal fujur fadhalika ziyadatu sharrin ila sharr fayakunu a'zam litahrimi ama ikiongezeka muziki na vitu zingine tutasema ni shari juu ya shari lakini muziki peke yake ni shari na ni haram tumeelewa ama ikiongezeka muziki na wanawake uchi na ulevi hii ni shari juu ya shari lakini muziki peke yake ni nini nini hiyo ni haram anasema anna al-ma'fun
في الحقيقة دي. نوي المعفون اللي متى بعنا ونجي بلا كفكرية. ترى ما ليش أنا شو؟ هو من تجهم على الفتوى بالجهل اللي تسلف تتندر. أنا طوى فتوى كوجينجا وأضل الناس بغير علم نعم فتاز دعوتي بلا علم ورمى رسول الله صلى الله عليه وسلم ناك مرشيا متوى السلام والصحابة نما صحابة والتابعين نما تابعي والأئمة والفقهاء بما هو أولى به هو وأشباه من الجهلة المتهورين وأفتى بحل ما حرمه الله ورسوله ربي أمال سفادي ويناسبه من الزكي نحرام هوا جسوم وانا العلم akasema huyu ajio amemkosea mtume ambaye amesema muziki ni haram na masahaba na maulama na watu wote waheri ambao wanasema muziki ni haram anazungumza yeye na wajinga wenzake kutukana watu wa ilmu ati hawajasoma tumeelewa huyu jamaa wa afta bihilli ma haramahu Allah na ametoa fatwa huyo mufti kwa kitu ambaye Allah ameharamisha wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam na mtume sallallahu alayhi wasallam mina taswiri katika kuhalisha picha wal ghinai na wimbo وآلات الملاهي وزعمة ناكدي أن القول بتحريمها جعل سبحان الله أنا سمعت القول من أنا سمع مزيكي حرامة لوجينجا أيه بفتي سوسا يسي مجينجا إنه مجينجا إت والتزمت فهذا هو المأفون شاء أم أبا يه إنه مجينجا أبا نروبوك وأتندي أو أكتر أنا كم سمع شبهة نغابي يا كوانزو أنا سمع هكونا كو قرآن تبتاجا كو قرآن سنيو يا بيلو أنا سمع هكونا كو حديث تبتاجا كو حديث ya tatu anasema hakuna eh ni masala khilaf tumeelewana tukanukuu nini ijmaa tumeelewa yani wakasema nini eti kama itakuwa haramu haiwezi kuwa haramu peke yake ile miziki imeharamishwa ni ile ambayo imeambatana na zina na pombe tumeelewana ndo ikiwekwa general together inakuwa nini haram hiyo umetoa wapi eti hadithi ya Musa al-Ash'ari hajaifahamu hiyo eh يا ابو مالك الاشعري تملون ابو مالك الاشعري رضي الله عنه تملون كبخاري هكذا السنن هواجه يفهموا يو حديثي كبسا ساسا هزي فيتو زي متاج ومعنى اكي كلا موجة نيني زينة ني حرام كيفياك حرير كما نومي ني حرام كيفياك بومبي ني حرام كيفياك نميزيكي نآلات زي ميزيكي نيني حرام كيفياك سيو لازيما يتشانانيك يوتي يتي بيكو نيني حرام تملون اخوان واضح سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك